Na mvira tuku school ndwe tukopo maningi na watezi. Ni chani? 5 plus 10. Answer chani? 50-10. Iwe. 5 plus 10. 50-10. Galu. Pa 10 ufakebo 5. Answer chani? Pa 10 ufakebo 5. 5-10. Iwe imbwa. Na kupasa nkuku zili 5. Nupo kufakira bofti zili 5. Nupo kufakira bofti zili 5. Shungala na nkuku zingati? Nishinikala na nkuku zili 20. Iwe, na kupasa nkuku zili 5. Nupo kufakira bofti zili 5. Nupo kufakira bofti zili 5. Nishungala na nkuku zingati? Nishinikala na nkuku zili 20. Galu. Ok, na kupasa maapo yali 5. Nupo kufakira bofti yali 5. Nupo kufakira bofti yali 5. Shungala na maapo yangati? Nishinikala na maapo yali 5.